Hii kiwanda ya Nzoia Sugar Company tunaweza ongelea mara kwa mara. Situachie baba hii kazi. Hapa Webuye mwisho kabisa, hapa Webuye. Simuliona baba na mheshimiwa Mwai Kibaki wakakuja wakazindua kiwanda. Moshi ikaenda juu, simuliona? Alafu akaachia Ruto 2013 akawa deputy president. Akafanya nini? Akaangusha. Ni nani anaamusha hiyo kiwanda? Hebu nione majeshi ya baba. Asanteni, Mungu awabariki.